Kama kwa upande wangu mimi shabiki, nachokiona Diamond angeendelea kuchezesha first 11 yetu ile ile, hawa wachezaji wageni walokuja awape nafasi mmoja mmoja, aendelee kuwapa mmoja mmoja vile vile, naona tutafanya vizuri. Kiukweli mpinzani wetu sasa hivi anaanza kupotea, mbinu zimeisha, na sasa hivi ni wakati wetu sisi wana Simba tufurahie ushindi. Ubingwa unakuja safari Simba. Ukiangalia kocha Davis Padu alivyoanza, anatengeneza vijana. Unakiangalia pale Simba vijana ni wachache, yani ni wadogo, ni wengi sana. Anatengeneza timu. Na timu sasa hivi ukiangalia mwenendo ni mzuri sana, Kianzia nyuma hapa kwa mabeki mpaka ukija katikati kwenye viungo, tunacheza vizuri. Hata washambuliaji sasa hivi kidogo unaona wanaleka, na tumeanza kutoa dozi. Sasa kwa Chama ni mchezaji mkubwa, tukimwongelea Chama vibaya tutamkosea sana. Chama kafanya makubwa sana hapa Bongo, na imeonekana kwa upande wa Simba na hata Yanga ndo kafika juzi, msimu na umeanza, lakini bado ameonesha na apati nafasi za kutosha kwa mwalimu, lakini na imani naye kubwa sana kutokana Chama sijaanza kumshuhudia. Baadhi ya wachambuzi walianza kusema kabisa kwamba Yanga sasa hivi inacheza katika kiwango ambacho sio cha kwake, lakini watu waliona kama labda kuna watu wananunuliwa. Baadhi ya mashabiki ambao hawajui mpira waliona kama kuna wachambuzi ambao wananunuliwa ili kufanyaje, kuisemea Yanga vibaya. Lakini haikupita hata wiki mbili, umeona bwana, tumeelekea kwenye maumivu. Sasa hivi tunapigwa wewe, sasa hivi tunapigwa danadana, tunapigwa vyuma vitatu, tunalia mashabiki, tunalia kila muda, umeona bwana, mpaka ngumi zinarushwa kwenye vibanda umiza, umeona bwana. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli kama ni injinia angalie viwango vya wachezaji na umri umekuwa mkubwa. Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba itafika mahala memu kwa watajulikana. Sasa hivi ukiangalia haijachukua muda, memu kwa sasa hivi tuko memu kwa sasa hivi. Tumefungua gani kama ni darasa la wazee. Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani? Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Steam Sport. Hapa tunakwenda kuzungumza mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, ambapo kila klabu imeshacheza mechi 10, Simba Sports Club wakiwa kileleni, wakati watani wao Young Africans wakishika nafasi ya pili baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Walianza kwa kupoteza goli 1-0 kutoka kwa Lambalamba Azam FC, kisha wakapoteza kwa goli 3-1 kutoka kwa Tabora United. Watu wanasema Yanga hii unaifungaje? Basi majibu ya utani wanasema Yanga unaifunga kwa kuipa vitu vitamu. Ukipa koni analamba, ukipa asari analamba vile vile. Ndio maana amefanikiwa kupoteza zidi ya Azam FC na zidi ya Tabora United. Hapa katika meza sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mashabiki wa timu zote mbili, hasa Simba na Young Africans, ambao watakwenda kuzungumza kwa hisia kali inaga ubaga, nini wanahisi ambacho Young Africans wanakipitia kinawatafuna, au Miguel Gamondi mbinu zake zishafika tamati, au wapinzani wanaokutana na Young Africans wanajipanga vilivyo, ndo maana Young Africans anapitia wakati mgumu. Si Young Africans ambaye msimu uliopita alikuwa anaibuka na ushindi wa goli nyingi kweli kweli, msimu huu hana goli nyingi. Mechi 10 ambazo Young Africans kacheza mpaka sasa kafunga goli 14 na kasharuhusu goli 4. Msimu uliopita haikuwa hali yao hii. Azizi Stefan Ki msimu uliopita alikuwa kwenye performance bora kweli kweli. Watu wanasema Azizi Ki hivi sasa hakunji tena bukta, maana kiwango kimeshuka. Upande wangu wa kushoto niko na shabiki wa Young Africans ambaye nitaanza kuzungumza naye. Shabiki wa Young Africans, karibu. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unazungumziaje mwenendo wa timu yako? Naitwa Abubakar Hamisi Sanga. Abubakar Hamisi Sanga. Young Africans mechi mbili mfululizo za ligi kuu NBC Tanzania bara wamepoteza kwa kufungwa goli 4 mechi mbili mfululizo. Mpaka wanaweza kucheza mechi ya 9 zidi ya Azam FC walikuwa Young Africans hawajaruhusu goli la aina yoyote ile. Wamekwenda kucheza zidi ya Azam wakaruhusu goli la kwanza. Wameenda kucheza zidi ya Tabora mechi 1 wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 3. Igi Diara alikuwa anaonekana bora mbele ya Musa Pink Kamara ambaye alikuwa amesharuhusu goli 3. Hivi sasa Igi Diara kwenye nyavu zake kashaokota kamba 3. Nini unafikiri ambacho Young Africans anakutana nacho safari? Miguel Gamondi mfumo yao watu washaigundua, au tayari mbinu zake zishafika mwisho? Kusema kweli mbinu za Gamondi sio kama wamezigundua, hapana. Angalia kama mchezo wa Azam juzi tulikuwa tumeingia kucheza, tulipata red card ya mapema. Ukiangalia Ben Baka ndio beki ambaye tunamtegemea pale. Hatukutegemea kupata red card kama ile. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tujitahidi kucheza nao. Kocha alipambana, aliingiza baadhi ya watu wakapambana, lakini bahati haikuwa kwetu.
lakini simlaumu Gamondi. Ila Gamondi unaona kuna kitu ambacho anakifosi kwa sababu wachezaji wamesajiliwa wapi kama Chama, Duke Abuya, kuna Duke Abuya, kuna Shadra Kiboka, kuna kule Komen Abubakari, baadhi ya wachezaji wengi. Kuna kitu ambacho Gamondi anakifosi, maana first 11 yetu ya msimu uliopita tunaifahamu. Na first 11 ya msimu huu bado hatujaijua. Lakini naona first 11 ya msimu huu ukimachi na msimu uliopita vinakuwa highlight kitu kizuri kama msimu uliopita. Msimu uliopita mbele tulikuwa tunasimama Mzize, nyuma yake Aziziki, namba 8 ndio mkuta Pakome au winga. Nyuma yake unamkuta Mudasiri pamoja na Aucho. Pembeni unamkuta Max Zingeli. Hapa nyuma unamkuta Romalisa. Hapa nyuma Baka Jobu ya Ukwasi. Sasa kama unaangalia mchezo wa Azam vile vile tumekosa ya Ukwasi, ukaja tukamkosa na Baka. Watu wawili ambao tunawategemea kwenye first 11. Kwa hiyo pale kilimtia ugumu. Na kingine ambacho Gamondi ana force, mimi nachoshauri kama kwa upande wangu mimi shabiki nachokiona, Gamondi angeendelea kuchezesha first 11 yetu ile ile, hawa wachezaji wageni walokuja awape nafasi mmoja mmoja. Aendelee kuwapa mmoja mmoja vile vile. Naona tutafanya vizuri. Na kwa mchezo wa jana nilivyoangalia, Tabora ni wasije kitu kimoja, kwa sababu kama sijana tumeingia beki wetu Jobu alikuwa amepata kadi ya tatu kwenye mchezo wa Azam. Baka alipata nyekundu. Kwa hiyo jana tuliingia tu na center back wawili ambao tunamtegemea namba 5 na namba 4. Na ndio maana hicho kitu waliweza kukitumia vizuri Mashujaa. Nani? Samani, Tabora United. Wamecheza vizuri, naonesha kwamba ligi yetu imekuwa na ndio ninavyopendeza, yani kwamba ukiteleza wazibiwe. Palipo na Young Africans hapakosi Simba Sports Club. Hawa wamba baada ya Young Africans kupoteza kwa goli 3 kutoka kwa Tabora, wao wameandaa shughuli ya vitumbua pamoja na chapati, huku kimiminika ikiwa ni asali. Upande wangu ni shabiki anayesema ni Simba Sports Club, Simba lialia, nataka tueleze mwenendo wa wapinzani wao, yeye anaonaje? Anafikiria kwamba Simba Sports Club wapo kwenye performance bora, Young Africans wameshaanza kupoteza alama mdogo mdogo. Simba Sports Club wanasema, ukisikia msimu wa Young Africans kuanza kusema Simba yote ni TFF ni msimu huu, baada ya Yanga miaka yote kuchukua ubingwa hazijasikika kelele kwamba TFF wote ni Yanga, lakini msimu huu inasemekana mashabiki wa Simba Sports Club. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, una kipi cha kusema? Yanga wameanza kudondosha point au Yanga wana upepo mbaya tu umewapitia? Mimi kwa majina naitwa Longinus Yaule. Kiukweli mpinzani wetu sasa hivi anaanza kupotea. Mbinu zimeisha na sasa hivi ni wakati wetu sisi wana Simba furahie ushindi. Ubingwa unakuja safari Simba. Ukiangalia kocha Davis Padre alivyoanza, anatengeneza vijana. Unaangalia pale Simba vijana ni wachache, yani ni wadogo, ni wengi sana. Anatengeneza timu. Na timu sasa hivi ukiangalia mwenendo ni mzuri sana, Kianzia nyuma hapa kwa mabeki mpaka ukija katikati kwenye viungo, tunacheza vizuri. Hata washambuliaji sasa hivi kidogo unaona wanaleka, na tumeanza kutoa dozi. Wakati Young Africans wanamsajili Clatous Chota Chama, walisema kwamba wameua au wamemaliza ule mfumo halisi wa Simba Sports Club kupata magoli. Simba amefufuka, bwana mdogo anaitwa Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Mpaka sasa Simba Sports Club imefunga magoli 21. Yeye kafusika kwenye magoli 9, kafunga magoli 5, katoa assist goli 4. Je, unafikiri Jean Charles Ahoua ndio mlisi alisi wa Clatous Chota Chama au kile anachokifanya Ahoua ni zaidi ambacho Chama alikuwa anakifanya? Kiukweli ukimwangalia bwana mdogo, kwanza kiumri bado ni mdogo na anajituma na anacheza mpira ambao unatakiwa kucheza, mpira wa kisasa. Kwa hiyo sisi Simba siku zote tunatoa chuma kinaingia chuma. Chama amekuja amefanya yake na muda wake umepita, ameondoka. Sasa hivi nizame bwana mdogo atafanya makubwa zaidi ya hapo, sababu ligi bado na ligi bado ndio imeanza, bado changa, ndio kwanza mechi 10-10. Tegemee makubwa zaidi, atatufanyia makubwa zaidi. Jean Charles Ahoua anaendelea kufanya vitu vilivyokuwa bora sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wakati huo huo, kuna picha na trend ambayo ikimuonesha Clatous Chota Chama akiwa amesinzia kwenye benchi wakati Young Africans akipoteza dhidi ya Azam. Wewe kama shabiki wa Young Africans ambaye
mashabiki wa Simba wanasema wamesajili kijana, wameuza mzee. Unafikiri Clatous Chota Chama kuna kitu ambacho atakifanya ndani ya Young Africans ambacho kitafanya mashabiki wa Young Africans muenjoy kama ambavyo zile locomotive fans ambazo alikuwa akizifanya akiwa Simba Sports Club, ili na nyinyi muweze kufurahi? Kusema kweli, na naanza kwa Chama. Chama ni mchezaji mkubwa, tukimwongelea Chama vibaya tutamkosea sana. Chama kafanya makubwa sana hapa Bongo na imeonekana kwa upande wa Simba na hata Yanga ndo kafika juzi msimu na umeanza, lakini bado ameonesha na hapati nafasi za kutosha kwa mwalimu, lakini na imani naye kubwa sana. Kutokana Chama sijaanza kumshuhudia leo, nimeanza kumshuhudia karibuni misimu sita nyuma. Chama namwamini sana, ila tu kutokana na mwalimu Gamondi mwenyewe ambapo anashanga karata zake, bado hajaelewa nianze na nani, nianze na Ki, nianze na Chama, nianze na Pakome, yani bado hajaelewa. Lakini Chama ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, na kwa upande wa Simba Jasheria wao ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa Clatous Chota Chama yani ni mtu mwingine kusema kweli. Bado bwana mdogo, yani bado bwana mdogo bado anahitaji apambane, ndo afananishwe na Chama, ila kwa sasa hivi mapema sana, mnampa mzigo mkubwa sana ambao atashindwa kuutatua baadaye. Wanasema ubora ni kitu cha kudumu, alafu performance ni kitu ambacho ni cha muda. Unataka kuniambia kwamba Clatous Chota Chama tayari kashaweka ubora kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakati Jean Charles Ahoua kwenye msimu wake wa kwanza performance yake ameanza kufanya kitu ambacho kiko bora. Unafikiri kuna kipi ambacho Jean Charles Ahoua ambaye ni bado bwana mdogo, MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita, unahisi nini akiendelea kukifanya? Kwa sababu kwenye video ambazo Jean Charles Ahoua ukimwangalia, si mchezaji ambaye anaweza kukufurahisha kwenye namna ya uchezaji wake, lakini pale timu inapohitaji matokeo amekuwa ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye kutoa mipira ya mbele. Wewe unafikiri nini ambacho Jean Charles Ahoua, kwa sababu tunapozungumzia sasa ligi yetu kwa ujumla, baadhi ya vilabu kama kwa mfano Tabora United wamekwenda kucheza na Young Africans wakati golini akiwa mchezaji mmoja tu mzawa ambaye ni Masalanga. Wachezaji wengi wakienda wanakuja kwenye ligi yetu. Unafikiri sasa Jean Charles Ahoua ili awe bora kama ambavyo alishakuwa Aziz Ki, Clatous Chota Chama, akina Medi Kagere, wamepita wachezaji wengi sana, akina Haruna Niyonzima wamefanya vitu vingi vizuri na vikubwa kwenye ligi yetu, nafikiri sasa kuna haja sasa ya viongozi wetu kuleta wachezaji wa daraja kama Jean Charles Ahoua? Ya inapendeza sana kuleta wachezaji daraja kama Jasheria wao wanakuja nchini. Emmanuel Okwi alifanya vizuri, akaja Ahmed Kagere, akapita mtu kama Laudit Mavugo, tumeona bali Simba wanafanya vizuri. Hata Jasheria wao naye ni mchezaji mzuri, ambapo wapo waliotangulia kina Aziz Ki, wakina Pakome, naye amekuja akitokea Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri sana na tunawapongeza sana viongozi, kwa sababu wachezaji kama hao inahitaji budget na gharama. Kwa watu wanaekeza na mpira wetu uzidi kwenda. Jasheria hawa ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye ana spirit ya kupambana, ana spirit ya kujituma muda wote. Mchezaji ambaye anaweza kutumia free kick. Ni mchezaji mzuri sana, lakini tumpe muda, kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza, iko raundi ya kumi, na ligi yetu na mtindo kila anavyozidi kwenda na kuaga ni ngumu sana. Kila anavyozidi michezo kwenda mwishoni na kuaga migumu sana. Kwa hiyo tumpe muda, na hata wakina Aziz Ki bado naona, bado wachezaji wangu Aziz Ki naona bado sio kama kapotea, naona sija sasa hivi mtaani sikaisha, hapana. Aziz Ki, mashabiki wa Simba wanasema Mr. Mobeto kampoteza. Hapana, hajapotezwa na Mr. Mobeto. Kwa kipindi kile mimi Aziz Ki kwa kiwango kile siwezi kumshangaa, kwa sababu Aziz Ki yani ndo uchezaji wake kusema kweli, kwa sababu Aziz Ki yeye ni mchezaji hatari sana, ambapo anapoliangalia goli, anapokuwa karibu na goli, tofauti anapokuwa mbali na goli, si unajua, anakuwa ni hatari sana. Baadhi ya wachambuzi walianza kusema kabisa kwamba Yanga sasa hivi inacheza katika kiwango ambacho sio cha kwake, lakini watu waliona kama labda kuna watu wananunuliwa. Baadhi ya mashabiki ambao hawajui mpira waliona kama kuna wachambuzi ambao wananunuliwa ili kufanyaje, kuisemea Yanga vibaya. Lakini haikupita hata wiki mbili, umeona bwana, tumeelekea kwenye maumivu. Sasa hivi tunapigwa wewe, sasa hivi tunapigwa danadana, tunapigwa vyuma vitatu, tunalia, mashabiki tunalia kila muda, umeona bwana, mpaka ngumi zinarushwa kwenye vibanda umiza, umeona bwana. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli kama ni injinia angalie viwango vya wachezaji na umri umekuwa mkubwa. Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba itafika mahala memu kwa watajulikana. Sasa hivi ukiangalia haijachukua muda, memu kwa sasa hivi tuko memu kwa sasa hivi. Tumefungua gani kama ni darasa la wazee. Umeona bwana? Kwa kweli tuna hali mbaya. Tuna hali mbaya sana. Kwa namna ya kutafakari tuone tunafanyaje.
Bwana asikwambie mtu kupigwa kuna puma, kupigwa hasa ukipigwa chuma tatu kuna umwa kweli kweli. Shabiki wa Young Africans kaongea kwa machungu makali kweli kweli baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, baada ya kupoteza kwa Azam FC kisha kupoteza kwa Tabora United. Si maneno yangu, ni maneno ya, ya shabiki wa Young Africans anasema Young Africans hivi sasa inaonekana kama wamefungua chuo cha Memkwa. Lakini si maneno yangu Munini Duma, nakataa. Haya ni maneno ambayo kayanena shabiki au mdau wa soka hapa Kimara Suka. Ligi kuu soka Tanzania Bara NBC na kwenda katika break ambapo tunapisha sasa mashindano ya AFCON ambapo timu yetu ya soka Tanzania Taifa Stars inakwenda kucheza mechi zake mbili za mwisho za kufuzu AFCON ambapo zinakwenda kukutana na Guinea pamoja na Ethiopia. Kwa ufupi unaonaje timu yetu ya soka ya Tanzania Taifa Stars? Unaona ikiwa na nafasi ya kusonga mbele? Kusema kweli toka nimeanza kujielewa 2010 naanza kufuatilia mpira mpaka sasa hivi nilikofikia, nimeona Taifa Stars imepiga hatua kubwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulicheza AFCON 2019 kama nakumbuka na tumerudia tena 2023. Ni jambo zuri sana ambalo tunaonekana tuna gang. Huko nyuma ilikopo 99, unaona kuna gap ambapo tunazidi kufanya vizuri. Timu kama iko tulegine ni wazuri sana kweli, mchezo wao wa nyumbani tuliwafunga, walianza kututangulia, lakini sio kama timu ambayo sio sisi tujibeze. Namwamini na sana Medi Moroko na wachezaji wangu sasa hivi wanacheza mashindano ya kimataifa, wanapata uzoefu mwingi, akiwaamini wanaweza kupambana wakaweza kusaidia Taifa Stars. Na timu kama Ethiopia mechi ya kwanza sema kweli Medi Moroko kidogo aliteleza kwenye kupanga kikosi, lakini kama angetulia vizuri tungeweza kupata standard, lakini zile mechi Mungu akitusaidia zote tunaona anafanya vizuri. Walipo na vijana basi wakongwe hawakosekani. Baada Hemedi Moroko kutazama kwa kina kulikweli kwenye safu yake ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi, akagundua kwamba hapo panatakiwa urejeo wa mkongwe Shomali Kapombe, show me the way, beki ambaye kwa misimu kadhaa au misimu mingi kulikweli kila beki wa kulia anayekuja Tanzania amekuwa akifananishwa naye, lakini yeye kajiwekea ubora ambao amesema sipandi sishuki, hili ndio daraja langu, daraja alilojiwekea pamoja na Simon Epogodi Msuva, naye karejeshwa kwenye kikosi tunakwenda kucheza zidi ya Guinea. Urejeo wa Shomali Kapombe pamoja na Simon Msuva kwenye kikosi, unaona ukiwa na mchango gani? Mchango ni mkubwa sana. Ahmed Moroko ameangalia kama kwa jicho la pili. Ukiangalia timu tuliocheza mara mwisho na Kongo, unaona vijana walikuwa ni wengi. Sawa, wanacheza mpira, lakini sio mpira ambao tunazoea, labda unamweka mtu kama Mkongo, kama unaona sasa hivi kama ongeza pale Edison Simon Msuva pale. Unamwona anamrudisha Kapombe, amemrudisha Manula. Yaani kuna kitu ameona, kwa sababu unajua sasa hawa watu nikiwatumia hawa kuna kitu tutapata mimi, sababu tuna game mbili. Tuna game ya away na tuna game ya nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kabisa AFCON ya Morocco tunaenda bila ubishi, tunaenda. Ni mradi tu wachezaji walioitwa wajitume na waonyeshe juhudi kweli kupigania taifa. Naam, hayo ndiyo maoni ya mashabiki ambao nimekutana nao hapa katika kijiwe cha Kimara Suka, ambao wamezungumza kwa kina kweli kweli na udadavuzi ya kinifu, ambapo walikuwa wakizungumza hasa mwenendo wa Young Africans pamoja na performance ambayo Simba wapo nayo, hasa kijana wao Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa kwenye performance bora kweli kweli, hasa ukitaka kuangalia ni mgeni kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini performance ambayo yuko nayo kaonesha performance bora kweli kweli. Mwanzo mwisho ulikuwa wako Kilaka Munir Duma, ukipenda kuniita Kilaka hujakosea. Kikubwa ni kuombe usisahau kulike, kushare na kucomment, kisha subscribe channel yetu ya Steam Media, ambapo usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya upate notification mbalimbali ambazo zitakuwa zikifuka kutoka hapa Kimara Suka. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tunywe kwanza mchuzi, maana nyama ndo kwanza zinaanza kuchemka. Bye bye.